ili niweze kupata huduma bora na yale maisha ambayo watu wengi wa zamani. Nashukuru, mimi ni Johnson Jebro Takur. Nasimamia jamii inaitwa Agie katika Mlima Elgon. Na nashukuru Kenya Finland Bilateral Program na the Kenya government na county kwa sababu wametuletea elimu, wametuelimisha. Sisi tulikuwa nyuma sana. Hatukuwa najua mambo kama hiyo, lakini hii imetuletea elimu na saa hii tunaelimisha watu yetu vile tunaishi. Mimi naitwa Wilson Haemba, culture chair kwa Bukusu Council of Elders. Sisi tuko hapa kama viongozi wa jamii wa Bukusu ili tuelemike kujua kitu cha kwanza, njia patala nzuri za kutayarisha watoto wetu. Kwa mfano, tunataka ngariba atumie kisu kimoja kwa mtoto mmoja. Na hiyo kisu kabla hajaenda kutumiwa na mtoto kwa mtoto mwingine, kiwe kimekuwa sterilized, kimewekwa kwa spirit, iwe sterilized ili tusuie uambukizaji wa magonjwa kama vile ya HIV. Community ya Wabukusu ni kuwasihi, tunapenda kutairisha watoto, na tutairishe watoto mwezi wa nane. Tutairishe watoto kulingana na bila kuleta dhuluma kwa mtu yoyote. Na tufuate mila zetu za zamani. Nyimbo ziwe za kufundisha. Wasichana wadogo wangojee paka siku ya kutairisha, wasiende kufuatana na wale wanataka kupewa tohara. Na nafikiria tukifanya hivyo, mimba ya mapema itakuwa haitapatikana. Na tunauliza tu wasichana wasichana wetu wadogo na wazazi hasa watunze watoto wasichana na waweze kuwatoa pahala kama hapo, ili waweze kuwa viongozi wa siku zijazo, wasome vema, na kwa sababu wakisoma vema bado watapata mimba ya wao wakisha, ile ambayo itakuwa ni yao ya ambayo wanataka. Aya na mwirare witho ntatu kuratugeke.